pinja ko uoyo is the opposite of him abenda uoyo kamano to kababa ntie to koro nguvu moro ben deal to donjo kacha tanguono tangwecho Gachagua, Gachagua, wewe ndio umekalia hizi vifo. Hawa ambao wamelala hapa kuanzia leo, Gachagua asilale, familia yake isilale, wasilale, semeni hivyo, wasilale, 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 mpaka wakufe, wazikwe. Manake Gachagua ndio mwenye hii vitu hii. Akili ya kome ni kama akili ya mtoto. Ukimwangalia vile anaongea, yale mato ambayo inatoka kwa mdomo yake inaweza kufika 1000 tons. The man cannot express himself. When he's cornered somewhere, he goes back to Meru tunjiri unjeke. Wa Meru ni watu wasafi. Watu wa Mlima Kenya ni watu wasafi. Na mimi nataka kumwambia. Nataka kumwambia bwana Gachagua. Nataka kumwambia awachane na Martha. Martha sio rika yake. Martha is more beautiful than this man. Ya pili, wamepitisha ile LGBTQ, ile homosexuality. Gachagua, I'm not gay. Okanyal mio ni nyama, onge mano. Uwinjo koso kuwinjo. Uwinjo koso kuwinjo. Kila siku anataja mimi. Anataja mimi. Ati nilikuwa naona Martha akitembea pale. I'm a tribalist man. Mada ruti kwetu. Oh, kulikuwa na sufuria pale. Watu wamevaa sufuria. Tukajua ni Wajackoya. Wajackoya man Meru. Hapa tumekuja kulia. Wakati wile wanapiganga Raila, waja niwambie tu kitu kimoja ndiyo nikae chini. Baba akiwa hapa, mnamuona tu. There is a formula to look at this man. Baba is not a human being.